Ni siku nyingine tena mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, nasema asante, kongole kwako wewe ambaye sasa umekaa mbele ya runinga na kuamua kufungulia ITV, kituo bora cha matangazo Afrika ya Mashariki. Hii ni kutokana na wewe pia mchango wako mkubwa sana kuweza kuangalia na kutoa maoni pindi tu vipindi vyetu vikiwa hewani. Mimi naitwa Sande mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Kama ilivyoada, mara nyingi huwa napenda kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuchukua vile ambavyo wao wamevisomea darasani na kuviweka mezani ili viweze kuleta mabadiliko aidha kwenye biashara yako, lakini kama ni nyumbani basi kwenye familia yako. Mimi kwa siku hii ya leo niko Iringa. Iringa, mji ambao uko milimani, umezungukwa na milima, mji ambao mara nyingi unatawaliwa na baridi, hali ya baridi. Na hapa nimetua maeneo ya The Coffee Shop. Kama ilivyoada, naamini kwenye kipindi cha kwanza uliona, na hapa niko jikoni sasa kwenye The Coffee Shop. Si kwamba wao ni wataalamu sana ama wataalamu zaidi wa kahawa peke yao. Yaani kwenye kahawa kule ndo usiseme, kahawa ambayo maziwa ngamia ndani yake na vitu vingine vingi zaidi. Lakini sasa kumbe hata jikoni nao wako safi. Mimi kwanza nashukuru kunialika tena hapa na kubaki hapa Iringa. Watazamaji wetu popote walipo duniani, unajua TV inatazamwa duniani. Na uzuri kwamba lolote mtazamaji, labda lolote chochote ambacho utahitaji, labda baada ya kipindi hiki utawapigia simu wenyewe. Namba zao za simu ziko ama zinaonekana kwenye runinga, utawapigia na kuambia ama kuuliza lolote ambalo unataka. Niambie Ali Suleiman, leo jiko lenu hili la The Coffee Shop Iringa tunatengeneza nini hapa? Tunatengeneza sweet and sour chicken and fried rice. Kwa Kiswahili maana yake nini labda? Kwa Kiswahili kwa sababu kuna utamu ndani. Kuna utamu na uchungu kidogo, ambao uchungu wenyewe unasababishwa na hii hapa chili ya sauce. Kwa hiki ndo chakula. Kinasindikizwa na nini? Hiki kinasindikizwa na matunda. Unapenda na tutatengeneza na ambao na huo wali ambao tutatengeneza ni fried rice. Ambao wali wa mboga. Wali wa mboga. Ndio kisindikizio. Wali wa mboga. Mtazamaji usiondoke Iringa kwa Wahehe. Unajua tena hivi viungo vingine tungependa kujua. Hii ni oyster sauce ambao ni mama sita, ambao ni hapa. Mama sita. Hii hapa ni asas chili sauce. Ya homemade ya nyumbani yani. Ya nyumbani. Na hii ni olive oil ambao ndo hii hapa tunaotumia. Mafuta yale ya mimea yale. Olive oil. Tunataka tujue hivi vitu, mimi hata ukiniambia naweza kuvisema. Hii ni kitunguu chop umekata. Chop vitunguu maji manake. Na carrot na hoho, pilipili hoho. Alafu kuna korosho hapa. Kwa nini tunaweka korosho? Korosho tunaweka kwa sababu ya kiafya zaidi. Kwa sababu korosho pia ni nzuri katika mwili wa binadamu. Hii ni tomato ya red gold. Tomato. Tomato. Alafu hapa kuna mchele ambao ndio tutaondoa kisindikizio. Unaona kuna vitu vingine hapa. Nini? Hii ni ambao ni kuku wetu ambao ndio hapa tumeikata cubes kwa ajili ya kutengeneza hiyo sweet and sour chicken. Nikajua kuku lote ile ndio unalipika. Ni kidogo tu ambao tunatumia ni breast. Alafu tunarudi hapa. Hii ni ambao ni carrot na pilipili hoho, kitunguu, na hii hapa ndio ile chili ambao ndio hii hapa. Tunatengenezea hii kwa hapa Iringa wanaita mwendo kasi. Kwa nini? Kwa sababu inawasha sana. Kwa kinachowasha sana ni mwendo kasi. Ni mwendo kasi. Okay. Sawa. Hii umesema ni unga ngano. Huo ni unga ngano. Haya ndo matunda yake ambayo unaweza ukasivu nao kwa ajili ya afya kabisa zaidi kwa ajili ya mwili wa binadamu. Hii ni rosemary, inaliwa. Na hii ni celery. Kwa ajili ya ukishamaliza kukitengeneza kwa ajili ya decorate, ku garnish. Hii tunagani? Hii strawberry. Strawberry. Ili parachichi. Okay. Mimi nataka nitoke pembeni nimwache chef wetu hapa Ali Suleiman akiwa na msaidizi wetu hapa Sweet Aule. Hawa wako jikoni, nimewakuta kwenye idara hii. Kule mbele ni kahawa zaidi, huku jikoni ndio nimewakuta hawa Sweet Aule na Ali Suleiman. Bwana, mimi nawaacha hapa. Sawa. Mimi nakaa pembeni nijifunze kama watazamaji wetu. Usiondoke kwenye runinga yako, tuone vitu vya Iringa. Wanasema tembea uonje ladha ya chakula cha jirani ama cha mwenzako, si kukaa na kuamini kile chako ni bora zaidi. Tuko Iringa, mimi na timu yangu. Yetu ya kwanza ya kutengeneza hiki chakula chetu cha sweet and sour chicken, tunaanza kama hivyo ifuatavyo. Unachukua unga ngano
unachanganya kwenye hizi chicken ambazo tumezikata cubes. Kwa kisha changanya na unga, unaweka kwenye hii hapa beta ambayo tuliotengeneza, unga ngano pamoja na yai. Unaweza ukaweka tu hata yai kwa sababu kama upendi mayai, kuna watu wengine wapendi mayai kwa sababu wana allergy nayo. Unaweza tukatumia unga ngano na maji. Kwa unazichanganya kama hivyo, kisha zichanganya, unakuja sasa huku kwenye deep fryer yetu kwa ajili ya kuweka ziwe crispy. Na hapa unapoweka moto unaweza ukakadiria tu hiyo 140 kwa sababu hizi za deep fryer za electronic zinakuwa na temperature ambayo unaweza ukaiset. Kwa moto hazitakiwi ziwe mkali sana kipindi unaweka ziwe zinaiva taratibu. Na kipindi unaweka unabidi unakuwa unazifanya hivi ili zisiwe zinashikana, kwa sababu ukiziacha zitakuwa zitashikana. Kwa ikiwa huko inaendelea kuiva taratibu na tumeseti moto wetu, unaanza kutengeneza iko kisindikio chake ambacho kinaitwa fried rice, ambao ni wali wa mboga kwa Kiswahili. Unawasha hatua ya kwanza, unaweza kuwasha jiko. Unapowasha jiko moto usiwe mkali sana, uwe kwa kidogo, uone waka slow kwa ajili ya kuchanganya mambo. Naanza kuweka mafuta yetu ya olive oil ambayo yanatokana na matunda. Sio mengi sana, kidogo tu. Sasa hapo mafuta yangu yako tayari, yashapata moto kidogo ambao standard ninayotaka mimi. Naanza kuweka vitunguu. Ukiwa na moto mkali unapunguza kidogo. Pili unachukua carrot. Unapunguza moto kidogo ukiona mkali. Unachukua tena ambayo hizi ni hoho, naweka. Unachanganya kidogo zisiungue, yani ziwe size ya kati. Unachanganya. Ingine nafuata nachukua ambayo ni hii hapa oyster sauce yetu ambayo ni mama sita. Naweka kwanza kidogo. Kwa imeshachanganyika kidogo. Sasa mama sita itakiwa ive sana, ikiiva sana inaungua. Nachukua wali wangu ambao nilishauandaa tayari na kuchanganya pamoja. Kwa na moto mkali unapunguza kidogo, huku unaendelea. Ukishachanganyikana wali wangu na mboga kidogo, naongeza tena mama sita. Hapa kipindi nasubiria ili niangalie vitu vyangu vingine ambavyo nimeweka kwenye deep fryer, zile crispy chicken. Wali hapa nitausubiria kidogo na upunguzia moto ili usiungue, uendelee kuiva kidogo. Nitauacha kama dakika 3 hivi afu nitautoa kwa moto mdogo.
chicken zangu hapa crispy ambazo zishakuwa tayari, unaweza kuanzamisha, unaweka kwenye sahani. Nachukua pani nyingine, naiwashia moto. Moto pia uwe mdogo mdogo sana, kwa sababu hii oyster sauce inawahi kuungua. Nachukua hiyo mafuta yangu yale ya matunda ya olive oil, naweka. Nachukua na tomato red gold, naweka. Huku ukiona moto umepungua, unaongeza kidogo kidogo. Kishaweka tomato yangu, nakuja tena naweka oyster sauce. Oyster sauce unaweza kuweka mwenyewe unavyotaka, lakini kizidi sana itakuwa hii sauce inazidi, itakuwa oyster sauce sana inasikika. Inakuwa hii tena sweet and sour. Napunguza tena moto kidogo. Nachukua ambayo hani yetu hii, naweka. Siweke nyingi sana, maana ukiweka nyingi itasikika, taste pia itabadilisha, itakuwa asali tupu. Baada hapo nachukua tena ambayo ni chili, pilipili, naweka kidogo ili kuleta ule ambao ndio inabeba ile jina sweet and sour chicken. Nachukua na crispy zangu chicken ambazo tulizifry kule, nazichanganya kwa pamoja. Hatua inayofuata ya mwisho ambayo ndio nitamalizia na hizi korosho zangu, nitazichanganya pamoja. Na hizi hazitakiwi zikae kwenye moto sana, na moto usio mkali, na kwa moto uwe wa standard. Kwa sababu hizi chicken ni crispy, zikipata moto na hii sauce inakuwa ile gamba inajivua kwenye chicken, inatoa ile ambayo tulotengenezea ule unga ngano. Kwa hiyo hapa ni tayari. Tuambie ndugu yangu. Dakika za mwisho. Dakika za mwisho mchezo tunamalizia. Tumalizie hapa. Tunamalizia. Tuko Iringa mtazamaji. Iringa Coffee shop. Kama wale wetu wa Majumati nimetembelea huko. Ishakuwa tayari. Tunamaliza. Huo ndio wali maua huo. Ndio wali maua. Na kweli inaonekana maua hasa. Pakua vizuri bwana, nataka kumwagika sababu mimi napenda sana wali maua. Ukimwagika maana unaupunguza. Tunaweka kwenye hii sahani yetu ambayo unaufunika. Sio kazi yako bwana hii. Tunachukua zile sweet and sour zetu chicken. Zinaonyesha tamu kweli yani. Tumwagia na korosho zetu juu hapa. Yaani ukiwa unakula unazisikia unazitafuna na korosho. Korosho. Wengine hawajui kama korosho zinapikwa, lakini Iringa korosho zinapikwa. Kwa hiyo maana yake korosho zina matumizi mengi. Kisha kwa hapo tunaanza sasa ile kuganish chakula chetu ili kipendeze. Kuganish mtazamaji ni kukiremba ama kukivutishisha, yani Kiswahili changu mimi hicho. Unakifanya kivutie zaidi. Zaidi. Unakivutitisha. Unakiremba. Hizi ni oatmeal. Unaweza tukapamba tu hapa ili kiwe kinavutia. Unajua chakula kikivutia kinakuwa pia na utamu unaongezeka wa extra. Kwa hiyo hapa chakula chetu kiko tayari. Sweet and sour chicken and fried rice. Mtazamaji, basi kama alivyosema chef wetu hapa Ali Suleimani kutoka The Coffee Shop Iringa. Tunaweza kuona labda mzee wa Majumati niko Dar es Salaam, labda nikienda kule Dodoma naenda Dodoma hoteli, nikienda kule Singida naenda Singidani kule, ama Mtwara kule Tiffany hoteli. Nazunguka sehemu mbalimbali labda kwa wapishi wetu wale mahiri huwa mara nyingi nakwenda. Leo nimekuja hapa Iringa, na nikija sehemu kama kawaida huwa mara nyingi huwa sipendi kuondoka, na mimi hapa siondoki bwana. Nimeweka kambi. Hali leo hapa kidogo inavutia, uongo? Na chakula kama hiki safi kabisa. Labda unaambia nini watazamaji wetu kabla tujafunga kipindi? Watazamaji wetu wanaangalia kama walokuwepo Iringa waje kwa wingi The Coffee Shop, kuna vitu vitamu zaidi ya hiki.
Kwa hiyo wakija watapata vyakula vyenye afya, chakula kisafi. Basi mimi namshukuru sana pia msaidizi hapa alikuwa sweet ya ule. Ndugu yangu mimi nakushukuru sana. Mimi nabaki hapa siondoki. Sasa hiki sio ni wapi watazamaji ama nisipe nacho? Watazamaji si wa Iringa tu, hata wa Dar es Salaam mkija hapa Njoni, hata wa mikoa mingine Songea, Njombe ni karibu, Mbeya Njoni hapa, Morogoro pia ni karibu, Iringa Njoni pia. Haya bwana, wapi hiki cha kwao? Mimi inatosha bwana. Wapi? Chukueni cha kwenu hicho. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania. ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.